mata side. Ah, tunachoambia kwamba kilio kiingilio meneja chacha atatuambia kesho. Bwana masala kiingilio meneja chacha akasema atakuja kutuambia kesho. Bwana Instagram unatupata kama kibati cha Uruguay, YouTube kibati cha Uruguay, Facebook pamoja na Twitter pamoja na TikTok kote unatupata kama kibati cha Uruguay. Bwana tunaanza kopo jipya. Anayefuata sasa anaitwa Ronico. Yeah, yo. Bye. Safi sana, so unyama ni mwingi, unyama ni shazi, kibati cha Uruguay ni nambari moko. Na tumemsikia Ronico ndo amefungua ukurasa kwa voko moja kali sana, ama kwa voko matata kabisa. Wana Ronico, Watanzania sasa wanatamani kufahamu unatokea wapi, kopo jipya lako linaitwaje, producer ni nani. Inakuwa safi kabisa. Okay, kwanza mimi nilikuwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingekuwepo maeneo haya. Pia napenda kuwashukuru wakubwa mrepo mdani kwa heshima ya taazima kwa kunipokea. Mimi bwana, jina langu kamili naitwa Rafaeli Nicolaus, ila la kisanii ni Ronico, na natokea Msimbazi Center, Kigogo Sambusa. Wanangu wa Kigogo Sambusa wenyewe wanaelewa, pia wananitazama kina Mkenya. Mwana bwana. Pia hili ni kopo jipya. HB Music. Mifani music killer. Mwenye moja figa ya kupendeza, tumwona kumbuka shawe kukutongoza, toka msingi sekondari kule boba, kutwa kujiri peke yangu kujiriza. Tuma shujaa, shujaa mama uniokoa. Asante dada, tuma shujaa, shujaa unisaidia, nilikuwa sijui kwa nini ulinikata. Tuma, nilikuwa sijui kwa nini ulinikata. Lomba Mungu akuzidishe maisha. Tuma.
Duma. Yeah. Bwana Tuma ni jasiri sana. Yeye Tuma aliniambia mapema kama yeye ameathirika. Kwa hiyo akaniambia kabisa Mnyamwezi Kaju, Mnyamwezi Raniko, kama uamini tende tukapime, na kweli Tuma ameathirika, ameniokoa. Kwa hiyo ni mfano mzuri. Wewe kama unajijua afya yako, basi mwambie mapema mpenzi wako ili msiwe wengi. Nani atamtibia mwenzake ama nani atampeleka mwenzake hospitali? Maana mtu akishajua atajua anajikinga vipi, na mahusiano yanaendelea. Mahusiano hayaishi kwa sababu ya maradhi ama nini. Mahusiano yanaendelea unapomwambia mwenzako ukweli, anakuwa anajua akuingie vipi. Bwana Raniko, tumetoka kusikia voko kali, voko ya unyama kabisa. So neno lako moja sasa kwa mashabiki zako wa Tanzania, hasa wadau wangu wa Ilala, Vingunguti, Mabibo, wanako kwa sana, wape neno lako moja zuri na mashabiki wazako wapya. Japo nimesikia voko fulani hivi kama ya Izemani, nimemsikia Izemani kwa mbali. Kwa hiyo unafanya sana Mnyamwezi. So waambie neno lako moja, alafu tuambie unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba zako. Ningependa kuwapa saluti sana ni mafansi wangu ambao wapo mtaani kwangu wananiangalia. Shukrani kwenu yani. Pia heshima ifike kwa braza wangu Mzee Lazaro, Lazarus Lucian from Tegeta kwa Bidui. Ya Raniko Fusharo hapa. Ndio hivyo kama unavyoniona yani. Shukrani sana braza, na Mungu akubariki sana, ongeza sana nguvu kwangu mimi. Ya. Namba yangu ya simu ni 0768 18 18 78. Na pia katika mtandao wa kijamii, ni mtandao mmoja tumiwaga, ndio napendelea sana. Wenye mnajua wanangu, FB. Bwana ndo Raniko, na nataka voko moja tu kidogo. Kuna kitu nimesema, kuna watu wananiambia naongea mbambamba. Wanasema Kaju unaongea mbambamba bwana. Wewe unamfananishaje huyo na Izemani? Sasa nataka uwaonyeshe kidogo tu. Mwanangu leo naolewa, ndo maana mimi leo nakupa usia. Mwanangu sasa naona umekuwa, chunga ya kondoa usije kujaribia. Ulimwengu wada binadamu shuja, akili kumkichwa mwanangu si unasikia. Na ufika podaji sinavyosikia, kuna tu space wa kubadilisha watu tabia. Hey, wana safi sana sidi tundoshe. HB Music. Safi sana. Bwana anaitwa Raniko. Bwana namba yake simu ni ile ile 0768 18 18 78. Bwana ni msanii mmoja mkali sana, lakini pia kama namfuata kaka yake Izemani, lakini pia ana sauti moja amazing, sauti kali nzuri. Bwana hongera sana mdogo wangu Raniko, endelea kukaza buti. Bwana mpigie namba yake 0768 18 18 78. Kopo jipya linaendelea.